Profesa George Wajackoya, ambaye tufahamu kwamba, aliweza kusema kwamba atakuwa akiweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya kwenye uchaguzi ambao utakuwa ukiweza kufanyika mwezi ujao. Tuliweza kuona kwamba baada ya kutoa ile manifesto yake aliweza kusema kwamba iwapo atachaguliwa kama rais hapa nchini Kenya ataweza kuhalalisha bangi na mambo mengine ambayo aliweza kuyataja kwenye ile manifesto yake. Na shirika la cannabis Marekani lilimwalika Profesa George Wajackoya Marekani jana, ambako alitumia siku nzima kutembelea mimea mbalimbali. Shirika hilo liko tayari kuwekeza mabilioni ya dola nchini Kenya. Kwa hivyo iwapo Profesa George Wajackoya ataweza kuchaguliwa kama rais hapa nchini Kenya kwenye uchaguzi ambao utaweza kufanyika mwezi ujao, inaonekana kwamba ni wazi kunayo mashirika yako tayari kuweza kukuja kuwekeza mabilioni ya hela hapa nchini Kenya baada ya Profesa George Wajackoya kuweza kuhalalisha bangi. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.